Let me take this opportunity, first and foremost, to send my condolences to the families, friends, and relatives of those people of Garsekoftu and Wajir people as a whole who lost their lives through banditry and lawlessness caused by the people who are our neighbors. It's very unfortunate that this recurring incident has claimed the lives of so many people. I would like the security headed by the minister, CS Mr. Matiangi, to take his role very seriously. He is supposed to provide security. He's supposed to provide security not only for the people of Kenya, but for their property, because Kenyans are supposed to get security, both their lives and their property. That is enshrined in the Constitution of Kenya. We would like the minister to take immediate action to arrest the situation. Otherwise, if that is not done, then there will be lawlessness all over. And we do not want to take our people, for them to take the law into their hands. It is very unfortunate. So we would like the minister to take immediate action. Secondly, as county government, we will do our best to provide food, water, and other services to the people who are affected. Not only the people who are affected, but also the whole county. This time, I know there is a very severe drought. People have no food. Water is scarce. We would like to assure Kenyans, and in particular, the people of Wajir, that the county government will do its best to ensure that food and water is available to everybody. Finally, I will request the people in Garsekoftu not to take the law into their hands. Let them be peaceful. We will solve this security problem with our neighbors. Please be patient and wait from the government. Otherwise, thank you very much. We listen to the grievances of the people of Garsekoftu. And what came out clearly is that what is happening is one-sided cattle rustling. This kind of cattle rustling is aimed at stealing the livestock of these people who are already suffering as a result of the prevailing drought. We are aware that their animals are sold in a black market. Let me repeat this. We are aware that their livestock are sold in a black market in Isiolo. We want to call upon the national government to make sure that people actually take to the market what strictly belongs to them. In this time of death and suffering, no one can endure the loss of life as well as livestock. That is a double tragedy. We are not looking forward to a situation whereby people are armed so as to take care of themselves and their livestock. It is time the national government takes responsibility and takes care of what belongs to these people. We are calling upon the national government to give also protection to the people who are also on this other side. Leo tumekuja kuletea nyinyi salamu za rambirambi ile mumepoteza watu yetu wale walipotea waliuliwa na majangili hapa. Na hiyo hatuwezi kukubali kabisa kama serikali ya Kenya iko na katiba na iko na sheria. Na kila mtu anatosha kuishi katika hii Kenya mahali popote anataka. Ile maneno tunasikia viongozi wengine katika county jirani wanaongea ni mbaya sana na hatutaki matamishi kama hiyo. Serikali inatosha kuchukua hatua kutoka watu kama hawa. Kwa sababu wale wanatoka hapa ni wa Kenya, wameenda kutafuta malisho,
na wameenda kutafuta maji kwa sababu ukame imeletwa na Mwenyezi Mungu kila mahali. Ile kitu naambia waziri wa amani Fred Matiangi, serikali iko na jukumu ya kulinda wananchi wake kila mahali wako. Iwe ni Kenya gani, wako na hiyo jukumu ya kulinda. Sisi tunataka yaliyotendeka imetendeka, maisha hatuwezi kurudisha. Lakini ile mifugo imepotea. Wewe waziri Matiangi na askari yako wote wale wako upande ile ingine ya huko Isiolo County, na ile intelligence yote wanajua hiyo nini ngamia mahali ziko, enda tafuta na ulete na urudishe hiyo ngamia kwa wenyewe, kwa sababu hiyo watoto waliachwa mayatima, hiyo ndio ile kitu imebaki kwao tu. So tunaambia kwa kupitia rais apeane amri kwa hiyo waziri alete hiyo mfugo masaa 24, kwa sababu hiyo ndio jukumu ya serikali na hiyo ndio sheria yetu ya Kenya. Jukumu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya wananchi, na hiyo ndio katiba. Kila kitu Kenya inaelekezwa na katiba ya Kenya. Si kitu ya kuomba, kila mtu ako na hiyo haki.